una send request kwenye database. So itaangaliwa registration number na password kama vime match. Na of course the request hii inapokuwa na send inakuwa senti, inapelekwa kama string. Ni kama string fulani hivi. Lakini endapo huyu ameingiza taarifa ambazo ni sahihi sasa na ameandika hapa password ambayo ni sahihi, of course ata log in. So kitendo hicho sasa ndo hii hapa inaitwa receive request from database. Sasa unapokea zile request ulizozituma, ile ombi ambalo umetuma kwamba niangalizie username na password, je vipo sahihi. So ile request ulotuma, response inarudi sasa. Response inarudi katika mazingira mangapi? Mawili. Ile response ni majibu ambayo yanatoka kwenye database ya kile ulichokiomba cha username pamoja na password kama vimekuwa sahihi. Sasa ile response, majibu ya aina mbili yanapatikana. Ima ikawa ni success au ikawa ni failure. Success manake hizi details zipo. Failure manake hizi details hazipo kwenye database. Sasa mpaka nimefikia hatua hii ya kulog in, nimefanikiwa manake request itumwa, response ikarudi, user yupo. Kwa hiyo ikirudi response unaipokea, alafu unatoa action kwamba sasa na kudirect uende katika page ya profile kama hii iliyofunguka hapa. Na endapo sasa ile response itarudi ni failure, manake italeta message hapa kama ulivyoona, kama nimeingiza hizi hapa niweza log in, response imerudi kwamba hizi data ambazo nilisendi kama request zimerudi katika hali ya kwamba hakuna data kama hizi kwenye database. Kwa hiyo ni response failure. Kwa hiyo unapotuma data kwenda kwenye database kuangalia kama hizi data kwenye database ni sahihi au si sahihi, ile ni request. Lakini sasa database inapokuwa inarudisha majibu, ile ni response. Na response ni ya namna mbili. Ima ni response success au response failure. Response ikiwa success, manake hizo data zipo manake, kwa utampeleka katika page ya profile, amefanikiwa kulogi in. Response ikiwa failure, manake hizo data hazipo kwenye database, inatakuwa umletee message kwamba incorrect username au password, kwamba amekosea kuingiza hizi detail. Unamletea message kama hii. Kinachofanya kazi ya kupokea sasa hizi request, yani kwa mfano kama hapa ninaandika username na password nikabonyeza log in, nimesema una send request. Ile request inapokuwa sent inaenda kupokelewa na scripting language inaitwa PHP. PHP itazipokea hizi request zote, na of course ni mbili tu, ya kwanza ni request username na ya pili ni request password. PHP akishazipokea anazichukua, kisha anaenda kuziangalia katika database. Anaziangalia kwa style ya SQL statement. So PHP ataandika pale SQL statement kwamba select all from users where registration number ni sawasawa na hii na password ni sawasawa na hii. Alafu PHP anasikiliza nini? Anasikiliza database. So database ataenda taangalia katika zile tables ambazo utakomezi. Of course tutaangalia kote huko kwamba table zitaleta majibu kwamba hivi vitu vipo kweli. Kwa PHP atachukua yale majibu, atayafunga katika response ambazo nimezizungumzia. So PHP atachukua majibu hayo, atayasendi huku katika application. Kitendo cha PHP kuchukua hayo majibu na kuyaleta katika hii application, inatumika tekniki moja inaitwa ni JSON object. So ni object ambayo inatumika kurusha data huko katika application Android. Kwa sababu application ya Android ni kitu kingine na database ni kitu kingine, ni vitu ambavyo ni tofauti na teknolojia zao ni tofauti. So kuunganisha hivi vitu viwili kati ya Android application na database unahitajia API katikati. API maana yake ni application programming interface. Ndio hiyo PHP ambayo itakuwa inapokea data za Android na kuzipeka kwenye database na kuzifetch kutoka kwenye database kuzipeka katika Android application. So ndio hicho ambacho nilikuwa naelezea hapo. Kusend request na kureceive request, hivi vinafanywa kazi na PHP. Lakini cha mwisho ni kumaintain user state. Kumaintain user state manake nini? Manake user kisha kwa login
Mfano hapa tumesema user amelogi in, mfano huyu. Of course huyu user kwenye system yupo. Kisha kabonyeza log in. Of course kwanza ataleta message log in success, afu ameingia. Sasa hichi kipengele cha ku maintain user state kina maana gani? Inatakiwa user aendelee kubakia katika program mpaka pale atapobonyeza log out. Kwa hiyo hata kama kitokea kaifunga program akaja kaifungua tena, inatakiwa uendelee kumkumbuka kwamba wewe ulisha log in, kwa huna haja ku log in tena. Kitendo hicho tunaita ni ku maintain user state. Of course hata ukiingia katika website yoyote, ukiingia Facebook, ukiingia Gmail, ukishajisajili kwa mara ya kwanza, mara ya pili unaingia tu, manake wana maintain ile state ya kwamba wewe ulishajifanyaje, ulisha log in. So hiyo inaitwa ni session, una maintain session. Kwa hivi huu ndo ulikuwa ni utangulizi mfupi sana wa kuhusu hii program ambayo tutaenda kuidevelop muda mfupi ambao unakuja, na itakuwa inafanya kazi mbili, kuregister user na user hao kuweza kufanyaje, kuweza ku log in. Tutatumia PHP kama scripting language au API. PHP ni API, na kisha tutatumia database ya MySQL. So tuwe pamoja katika tutorial hii mpaka mwisho ili tuweze kupata concept kwa ujumla wake. Utakuja katika desktop, utaandika Android Studio, kisha utafungua programu ya Android iwapo, kisha utakuja kubonyeza new project na empty activity, kisha utabonyeza next. Kisha application yako utaipa jina, utaita hii login register. Hii ndio jina la application yetu. Kisha utakuja kuchagua hapa API level, so unachagua API level hii hapa, kisha na kliki finish. Utakuja kubonyeza hii resources, kisha utabonyeza hii layout, kisha uta right click hapa juu ya layout, kisha utachagua new, kisha utatengeneza new activity, utachagua empty activity, kisha utafuta hii main activity 2, utaipa hii activity jina la login. Hii ndio itakuwa ile page ya login ambayo tulitengeneza pale. Kisha utakliki finish, lakini language hapo utakuwa umechagua Java hii hapo. So kitokea dialog box ya namna hii, uta just quick close.